tele a Nacho. Mada ambayo tunaendelea nayo ni ya maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo. Kitabu cha Waefeso, kama tulivyosema mwanzoni kabisa wakati kinaanzishwa, mahubiri yanaanzishwa, tulisema kinazungumzia juu ya mwenendo wa maisha ya Mkristo. Na kwa maana hiyo, chochote utakachokisoma kinakulenga wewe Mkristo, kinakuzungumza wewe. Chochote kitakachosoma kinakuzungumza wewe. Kwa maana kwamba Paulo aliwaandikia au aliandika kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso halina tofauti na kanisa la Kizota. Kwa sisi ni wale wale ambao tunahusika katika ujumbe huu. Lakini kuna Jumapili ya leo, lile ambalo limelengwa, mada ndogo au somo lengwa kwa ajili ya Jumapili ya leo, nazungumzia habari ya kujazwa na Roho. Maisha ya Mkristo ni maisha ya utakatifu ambayo huambatana na kujazwa na Roho. Kitabu hiki cha Waefeso, kama tunakumbuka, tulipewa utaratibu na mchungaji, kama utasoma, imeelezwa kwamba sura ya 4 mpaka sura ya 6, hizi sura tatu zinaelezea habari ya maisha ya Mkristo kama anavyopaswa awe. Na imegawanyika katika maeneo, sura ya 4 mpaka ya 6 katika maeneo manne. Moja, ya maisha hayo ya Kristo yalenge katika kujenga umoja wa kanisa, ambao tayari hiyo imeshahubiriwa au imeshafundishwa. Lakini ya pili, maisha hayo ya Kristo yaambatane na maisha ya utakatifu. Hapa ndipo tupo hapa sasa, kwamba maisha hayo yanatakiwa yaambatane, maisha ya Kristo yaambatane na maisha ya utakatifu. Watakaokuja wataeleza tena kwamba maisha hayo ya Kristo, maisha ya Kristo yanatakiwa yaambatane, yawe na wajibu katika familia, katika utii na upendo. Somo ambalo kiongozi wa ibada ameligusa kidogo, nadhani atakayefuata ataendelea hapo. Lakini pia iwe inazungumzia kwamba maisha ya Mkristo yanatakiwa yawe na uwezo katika kupambana na nguvu za giza. Uwezo